waliomfukuza Folz Yanga ndio waliomtimua Bajaba Simba. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba baada ya kumfukuzisha kazi kocha wa Yanga Romain Folz na kumrudisha wao wenyewe, hatimaye zimetoka taarifa tena kuwa Mohamed Bajaba kutoka polisi ya Kenya, ambaye alikuwa na majeraha tangu Simba ilipokuwa pre-season Misri, ameanza mazoezi mepesi, ila leo yameibuka mapya kuwa Januari mwakani Bajaba ataondoka na kuletwa Thabo Maponda kutokea Gaborone United ya Botswana, wanaojiita Mafabrizi wa Bongo wana kazi ngumu sana. Kwa mjibu wa mdau, ameweza kutolea maelezo kwa kudai kwamba waandishi wengi wamekuwa wakiwafukuzisha watu kazi lakini na kuwarejesha tena. Safari hii imekuja kwa Bajaba, ambapo yeye wanadai kwamba toka alivyopata majeraha akiwa Misri na Simba katika pre-season ambayo ilikuwa Misri, basi hajarejea tena, ila amerudi kwenye timu yake ya polisi ya Kenya, huku ikielezwa kwamba Simba haina mpango wa kuendelea naye, hivyo itatamani kuachana naye ili arudi kwenye timu yake ya awali ya polisi, na baada yake wameonyesha matamanio na nia ya kuweza kumsajili mchezaji machachari kabisa ambaye ameonekana kuwa ni tishio kwenye ukanda huu wa Jangwa la Sahara Kusini, ambaye anajulikana kwa jina la Thabo Maponda, ambaye huyu alionekana ni tishio zaidi pale alipokutana na klabu ya Simba Sport Club kwenye mtoano hatua ya awali, ambapo alionekana kuwa ni mtu ambaye ni hatari sana kwenye kufumania nyavu. Hivyo kwa Simba ikawa ni rahisi wao kuweza kuachana na Bajaba na kuweza kumtamani huyo mchezaji kutokea Gaborone United. Hiyo imekuja kwamba wale wanaojifanya ni wajuaji wa hapa Tanzania, yani wanajua mpira zaidi hapa Tanzania, ndio ambao walianza kazi ya kumfukuzisha kocha Romain Folz kwa kudai kwamba amefukuzwa kocha, lakini baadaye akadai kwamba Yanga hawana mpango naye wa kuachana naye, hivyo amerudi tena kwenye klabu yake na amebakia kama ilivyokuwa awali kwenye klabu ya Yanga, na baadaye ndipo akaja kwa Mohamed Bajaba ambaye naye wameamua kumfukuzisha tena kazi, na baadaye watamrudisha wao wenyewe, kwa kuwa wengi wanakuwa na taarifa ambazo zina uhakika na nyingi ambazo zinakisiwa. Hivyo tutegemee lolote, aidha taarifa zikawa za kweli au zisiwe za ukweli.